za serikali. Na hili mojawapo ya swali ambalo Rais William Ruto aliweza kuulizwa alipokuwa katika ikulu, na akawa amesema kwamba ataweza kuangalia swala hili kwa undani zaidi. Na ikumbuke kwamba rais amekuwa akishinikiza kuwepo na mazungumzo kati ya viongozi wa waandamanaji pamoja na rais katika ikulu, lakini hilo linasubiriwa kuweza kufanyika ndani labda ya wiki moja au wiki mbili hivi, ndiposa taifa hili liweze kujua mwelekeo utakuwa ni upi. Na ikumbuko kwamba maandamano huenda labda yakakosa kukamilika sasa hivi, ila huenda pia vile vile inatoa nafasi kwa serikali kuweza kuweka mikakati sawa sawa au dhabiti, ndiposa kuweza kuwakabili wale waandamanaji ambao watakuwa wanajitokeza. Na ikumbuko kwamba maandamano haya yanajiri kipindi ambacho hali ya gharama ya maisha inaonekana kupanda zaidi humu nchini Kenya, kilinganishwa na mataifa mengine jirani kama vile Uganda na Tanzania. Na hili ni swala ambalo limekuwa ni donda sugu hasa kwa wananchi wa Kenya. Lakini kuna maswali chungu nzima ambayo yanaibuka. Ikumbuke kwamba rais alikuwa tayari ametupilia mbali mswada wa fedha ambao ulikuwa umewakera wananchi wa mwaka 2024. Na ila wachanganuzi wa masuala ya uchumi wanahoji kwamba serikali pia inaweza ikaendelea na mswada wa fedha wa mwaka 2023 iweze kutekeleza tu baadhi ya maendeleo ambayo yalikuwa yamepangiwa kwenye bajeti ya mwaka 2023 mwaka 2024. Na hili ndio swala ambalo lililazimisha Rais William Ruto kuweza kumwandikia barua waziri wa fedha Profesa Njuguna Ndungu kuhusiana na bajeti kuweza kupunguzwa. Manake rais alikuwa anasema kwamba manake mswada wa fedha mwaka 2024 mwaka 2025 mswada huu umeweza kuangushwa, basi serikali itakosa kupata angalau shilingi bilioni 346. Na hivyo basi imebidi waziri wa fedha Profesa Njuguna Ndungu kuweza kuwaelekeza wale maafisa wa fedha, accounting officers katika lugha ya king'enge, kuweza kuhakikisha kwamba wanatekeleza majukumu kutopita kiwango cha 15%. Na hili ni swala ambalo linaonekana kuweza kuathiri serikali ya kitaifa na pia vile vile serikali za kaunti. Ila mbali na hayo, ikumbukwe pia rais kuhusiana na swala la maendeleo ambalo ni swala ambalo rais aliweza kuulizwa swali hilo katika ikulu, kuhusiana na iwapo maendeleo yataweza kuendelea kama ilivyokuwa inatarajiwa ama maendeleo hayo yatakosa kufanyika. Na wabunge kidogo wakaonekana kukerwa sana na swali hilo ambalo rais alikuwa ameuliza akiwa katika ikulu. Hili ni swala ambalo limezidi kuzua mjadala mzito sana, hasa miongoni mwa wananchi, wapo wataweza kupata maendeleo au watakosa kupata maendeleo. Manake kuanguka kwa mswada wa fedha mwaka 2024 yalikuwa yametoa baadhi ya mapendekezo. Mojawapo ilikuwa ni kuhakikisha kwamba walimu wa JSS wanaweza kuajiriwa kupitia ukusanyaji wa fedha hizo, ndipo serikali iweze kupata fedha zaidi katika kuendeleza miradi yake na pia vile vile kuendeleza baadhi tu ya mipango ambayo ilikuwa imetengewa. Na hili ni swala ambalo linaonekana kuwa donda sugu, manake hadi kufikia sasa bado viongozi wa wale Gen Z ama waandamanaji hawajaweza kujitokeza, ila rais amekuwa ameridhia kufanya mazungumzo nao ili kuangazia tu baadhi ya masuala tata ambayo wanahisi yanafaa kurekebishwa au huenda yakapatiwa muda zaidi. Lakini ikumbukwe maandamano haya yanajiri kipindi ambacho taifa la Kenya kwa sasa inakumbwa na gharama nzito sana ya maisha, ambapo gharama ya maisha imezidi kwa.